Wagwan, karibu ndugu mpenzi msikilizaji na vile vile mtazamaji wa Kijana Mwepesi. Haya ni makala speciali, makala ya Match Day 5 ligi kuu ya Kenya ambayo inafahamika kama SportPesa Premier League, ambapo nakuletea results zote za mechi ambazo ziliweza kupigwa na vile vile tuangalie timu zetu ambazo zilikuwa kwenye International Cup ambayo ni Kenya Police kwenye CAF Champions League qualification na vile vile Naiboys Nairobi United ambao wako kwenye CAF Confederation Cup. Kwa hivyo tunaanza na mechi ambayo ilichezwa Ijumaa siku ya Friday. Mara Sugar ambao walitoka sare ya kutofungana 0-0 dhidi ya Bidco United, mechi ambayo ilichezwa kule Wendo Green Stadium. Mechi nyingine ni mechi ambayo ilichezwa kwenye Kasarani Annex ambao tuliona kwa mara ya kwanza APS Bomet wakiweza kushinda timu ya Kariobangi Sharks 2-1, wakiwa ni mara ya kwanza wanapata ushindi baada ya mechi 5 kwenye ligi kuu huku nchini Kenya. Na mechi nyingine ambayo ilichezwa Jumamosi ilikuwa ni Kakamega Homeboys ambao walikosa heshima na kumkaribisha vizuri Ulinzi Stars kwenye uwanja wa Buhungu kule mjini Kakamega, ambao ndio nyuma ndiko, baada ya kumfunga mabao 3-1. Lakini kumbuka mabao mawili, bao la 3 la Kakamega Homeboys na bao la kusawazisha yalikuwa ni magoli ambayo yalikuwa ni mipira mifu. Goli la Ulinzi Stars likifungwa na vice captain wa timu ya taifa ya Harambee Stars Kopro Boniface Mushiri BM10. Mechi nyingine ambayo ilichezwa hiyo Jumamosi ni timu ya AFC Leopards ambayo bila shaka yote walishinda 2-1 dhidi ya KCB katika uga wa Nyayo. Na mechi za Jumapili kulichezwa mechi 3. Murang'a Seals wakafungwa na Tusker 1-0 kule nyumbani kwa SportPesa Arena. Shabana pia akafungwa nyumbani na timu ya Mathare United, wanaitwa the Slum Boys ambao wana slogan yao Greatness Within. Mechi ambayo ilichezwa kule Kisii na ilikuwa ni mechi ya kwanza kumwona kijana John Nyawiri Jr. akipiga assist ya kwanza ya msimu. Kwa hivyo hongera kwa Mathare United. Na timu ya mwisho ambayo ilicheza kwenye SportPesa Premier League ilikuwa ni Gor Mahia FC ambao walipiga timu ya Posta Rangers magoli 3-0 na kuandikisha ushindi wao mara ya 3 mfululizo. Na vile vile waliweza kukata ushindi wa Posta Rangers ambao walikuwa wameshinda tangia ligi anze na pia kupiga sare. Kwa hivyo ilikuwa ni mara ya kwanza kufungwa timu ya Posta Rangers. Na kabla sijamaliza niangalie vile KPL table linasimama. Kakamega Homeboys anaongoza jedwali ikiwa na, baada ya kucheza mechi 5 akiwa na alama 10. Posta Rangers anafuata akiwa na alama 10 pia baada ya kucheza mechi 5. Gor Mahia anafuata kwa karibu baada ya kucheza mechi 4 ana alama 9, huku Shabana, Mathare United na Bidco wakiwa wamecheza game 5 na kuna alama 7. Timu ambazo zinafuata ni timu ya Nairobi United ambayo imecheza mechi 3 na ina alama 6. FC Leopards wamecheza 4 wana alama 6. KCB wamecheza 5 wana alama 6. Na Bandari FC kutoka kule Mombasani wana alama 5 baada ya kucheza mechi 4. Mara Sugar anafuata na alama 5 pia. Kariobangi Sharks alama 5 pia. Ulinzi Stars alama 5. Tusker alama 5. Kwa hivyo ni timu 5 ambazo zina alama 5. Kumbuka ligi ndio inaanza. Kenya Police yupo nafasi ya 15 baada ya kucheza mechi 2 ana alama 4.
hajaipoteza. Yeye alipiga sare moja na kashinda moja. Kumbuka kwamba alikuwa kwenye CAF duties na Murang'a Seal na APS Bomet. Youngsters wa ligi wana alama 3 mtawalia. Kwa hivyo ndivyo KPL table ama SportPesa Premier League table inaweza kukaa, na timu ya Nairobi United iliweza kushinda kwenye penati timu ya El Tunis kule kwa nyumbani Tunisia, ambayo inachezwa na mchezaji wa timu ya taifa Alphonse Omija, na kuweza kuenda kuiwakilisha timu ya Kenya kwenye CAF duties ama international games. Kwa hivyo tunawatakia kila laheri timu ya Naiboys wanaporejea humu nchini Kenya. Na vile awali wiki timu ya Kenya Police walipoteza 3-1 dhidi ya timu ya Al Hilal kutoka Sudan wakicheza kule Libya. Kwa hivyo ndivyo hali ilivyo ya timu za humu nchini na vile soka kijumla kwa sasa.